Junior? Junior? Eh? Ebu kuja hapa? Nini mam, mini niko nishadows. Nataka unpack bags zako zote. Kesho asubuhi tunaenda holiday Mombasa. Ai mam, Mombasa tena? Kuna umewin jackpot? Nimepatiwa loan na mali safi sako ya 1 million. Ati 1 million. Wow, hiyo ni kali sana mam. 1 million my son. Wewe, Junior, sasa kuanzia saa hii lazima tuanze kuzungumza Kiswahili sanifu kama watu wa pwani. Haya basi tukalale mapema leo, kesho tuko safari ndefu. Lakini mami, tukifika Mombasa utanunulia dera. Yo ndio nini sasa? Wewe, hapana. Mam, kwani kuna shida gani? Woi, nini imefanyika? Si nilikuwa na 1 million loan. Hata savings zangu naona ni zero. Pesa yangu imeenda wapi jamani? Hai, ati nini? Ebu call customer care yako haraka. Labda kuna shida mahali. Woi, washikis. Sasa hii ni sako gani? Mam, ebu tusi waste time. Tuende tu report kwa sako saa hii.